Mujumbe wa wodi ya Kirimari eneo bunge la Manyata ametishia kupeleka mswada bungeni utakaoelekea kufutwa kazi kwa maafisa wote wa idara ya moto. Kulingana na Swaleh, ni vibaya ama ni aibu sana kwa viongozi kuwa ya kwamba wanapitisha miswada na baada ya kupea indala pesa, hizi pesa hazitumiwi vilivyo. Hii inaelekea kuonekana ya kwamba magari zote za counties ambazo ni za kuzima moto hazifanyi kazi. Swaleh anasema ilibidi aombe msaada kutoka kwa kaunti ya Kirinyaga ili kuweza kuzima moto huo. Hii hapa habari zaidi. Tulipo tu ingia katika serikali, katika supplementary budget, kwa sababu mimi najua watu wangu ndio wanaadhirika zaidi na moto, nilihakikisha tumeweka shilingi milioni 4 kuhakikisha gari za moto zote zilikuwa zimesimama ziweze kufanya kazi. Lakini leo tunaambiwa kwamba gari za moto bado ziko mbali. Hiyo ni kumaanisha kuna mtu amelala katika kazi. Na kwa sababu governor ama MCA kazi yake sio kutengeneza magari, tunataka governor akija afute ama ofisa watatu. Tunataka kusikia governor amepeleka waziri nyumbani. Tunataka governor afute CEO wa administration na tunataka pia afute director wa disaster management ili tuweze kuwa responsible government. Hakuna serikali ambayo inaweza fanya kazi na wafanyikazi wanakula mishahara mikubwa mikubwa na wanashindwa kufanya kazi yao. Kwa hivyo sisi tunataka kuona governor akifanya kazi yake, na kazi yake moja ni kufuta wafanyikazi ambao wameshindwa kufanya kazi yao. Kama bunge tumeweza kuwapea pesa, kwa hivyo sisi hakuna sababu yoyote. Wakati wa madaraka tuliona barabara zikioshwa na mazima moto. Lakini leo wakati tuko na msiba hatuwezi pata zimamoto. Na pia tushukuru sana watu wa Kirinyaga kwa sababu tumeweza kuwapigia simu na wakakuja, lakini moto ilikuwa tayari imeshaharibu mali. Ikiwa gari itatoka Kirinyaga iweze kufika Embu na iweze kutusaidia. Na sisi tuko Embu hatuwezi kusaidia. Ni jambo la aibu. Na sisi kama viongozi tunachukua responsibility, na mimi sitaki nidanganye watu wangu. I'm taking that as a personal responsibility. Ikiwa watashindwa kutengeneza hizi magari, mimi nitachukua hiyo gari moja nitatengeneza, itakuwa ya Kirimari wote na pesa zangu za mfuko, ili watu wangu wasiendelee kupata shida, kwa sababu ni jambo la aibu na ni jambo la kusikitisha. Asante sana.